movie. Ahlan wa sahlan wa marhaban mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu wiki yako inakwendea vyema, kwani mie ni buheri wa afya. Kwanza kabisa tungeomba usiwe radhi kwa kuchelewesha sehemu ya pili ya makala ya Ulingo wa Naima kutokana na itilafu ya vifaa vyetu. Kama wenyewe wanavyosema ya kwamba mambo ama mipango wakati mwingine huenda arijojo. Naam, tofauti na sehemu ya kwanza tulipoangazia baadhi ya maeneo utakayozuru katika chuo kikuu cha Moi, sehemu ya pili tunaangazia baadhi ya shughuli unaweza kuzifanya ili kutabaradi. Je, ni shughuli zipi? Kando na kuzuru mapromoko ya maji ya chuo kikuu cha Moi na bwawa la Keses, kuna baadhi ya shughuli unazoweza kuzifanya ili kujiburudisha. Mojawapo ya shughuli hizo ni kuendesha baiskeli. Biashara ya kukodi baiskeli imekuwa ikinawiri kila uchao, kwani wanafunzi wengi wameanza kuendesha baiskeli ili kutumia muda wao huru. Kuendesha baiskeli si njia kujiburudisha pekee, bali ni namna ya kufanya mazoezi. Baadhi ya wanagenzi huendesha baiskeli mpaka eneo la Cheptiret, umbali wa kilomita 17 kutoka chuoni humu. Kukodisha baiskeli humgharimu mtu shilingi 50 kwa saa moja. Ili kufanikisha mpango mzima wa ukabidhi wa baiskeli, unapaswa kuacha kitambulisho chako cha kitaifa ama cha shule ambacho kitakuwa kama dhamana ama uhakiki wa kurudi kwako. Vile vile, bila kusahau kupeana taarifa yako ya kibinafsi kama nambari ya simu. Nina hobby from the time nikiwa mdogo. Baiskeli kwa kwanza kanunuliwa nikiwa class 1. Na nimekuwa nikiendesha bike all that time. Nimekuja university pia nimeona that is actually a hobby I should keep doing. Over the weekends mimi sasa huendesha baiskeli kama exercise. Kwa hiyo hiyo huenda si huenda mbali sana. Yaani mwai endesha baiskeli kutoka Moi mpaka Cheptiret na tukarudi bado. Labda ningekuwa na engage na vitu vingine ambavyo ni destructive kwa sasa mwili wangu. Labda kwenda kuvuta madrug sasa ndio nisikie kama nimetulia. Labda kuenda kuengage na wasichana ama mambo mengine yote yenye naweza niharibia youthful age yangu nikiwa campus. Hapa niko katika mojawapo ya maeneo yanayokodisha baiskeli. Kama unavyoona nyuma yangu, baiskeli zimepangwa kwa safu zikisubiria wateja wa kuzikodisha. Ada inayotozwa ni shilingi 50 pekee kwa saa moja. Unapokuwa katika kipando cha baiskeli, unatakiwa kuwa na tahadhari kwa kudhibiti kasi ili kuepuka uwezekano wa ajali. Aidha, unafaa kuhakikisha kwamba msimamizi amekukabidhi kiakisi iwapo unaendesha baiskeli kwa masafa marefu. Sio lazima utoke jasho ndiposa ujiburudishe. Shughuli zingine ambazo naweza kuzifanya katika chuo kikuu cha Moi ili kujiburudisha ni kucheza michezo ya video kama kandanda, magari, miereka na mengineyo. Maduka ya biashara yanayoendesha mchezo huu yamekuwa mengi katika chuo kikuu cha Moi. Nadhani kwamba michezo hii ni ya wanaume pekee ni kauli isiyokuwa na mashiko, kwani hata wanawake hujihusisha katika michezo hii. Takriban kubwa ni wanaume. Wanaume ndio wengi kwa vile it's a male sport, football as you know is almost a male sport. But wakati mwingine tunapata a few ladies ambao pia wanakuja na wanaume. Kulingana na muda binafsi utakaotumia katika mchezo hii, kiwango cha chini ili kujishughulisha nayo ni shilingi 30 pekee. Aidha, unapocheza mara 5 kwa mpigo unajishindia mchezo mmoja wa ziada bure bilashi. Namna ya kutumia wakati wako wa leisure ukikompare ama ukilinganisha na pengine kwenda kunywa pombe ama kwenda kufanya gambling, afadhali hii kwa vile ni safi haina.
Badala ya kupanga foleni na kusubiria watu wamalize michezo yao, baadhi ya wanagenzi hukodisha vifaa vya kuendesha michezo hii kwa usiku mzima kwa ada ya shilingi 500. Kulingana na utafiti wetu, takriban 80% ya wanafunzi katika chuo kikuu cha Moi hutumia wakati wa uhuru kutazama filamu aidha katika vipakatalishi vyao ama rununu zao. I mostly watch movies. Yeah, most of the times I do watch movies. I'm actually a movie addict. So far nimeona The Nun, The Equalizer, Mile 22. Yeah, mostly I use the laptop. Sometimes I use my phone, especially when I'm away from my laptop. And it's very rare to use the television. Ningekuwa maybe niko huko nje na kunywa pombe due to my peers' influence. Yeah, and maybe doing some other naughty stuff. Never know. Hii ndio njia rahisi ya kujiburudisha mahala hapa, kwani ni shilingi 20 tu kupata nakala ya filamu moja ama 30 kupata filamu inayoendelea. Unapokuwa katika chuo kikuu cha Moi na viunga vyake na unataka kutumia wakati wako huru vyema, zingatia shughuli ama maeneo tuliyoyaangazia ili kujiburudisha na kuondoa mfadhaiko wa wiki. Aidha, unatakiwa kuwa makini hasa unapotumia wakati wako huru, kama msanii tajika wa mziki wa kufoka Kaka Sungura alivyosema kwamba unakula life na adabu. Kufikia hapo sina budi kutia nukta na kutakia weekend njema isiyokuwa na bugdha. Jina langu ni Ramadan Omar Sigomba.